Naitwa Alfred Kilonzo Mjau, nimetoka sehemu za Kajire na mimi ni chairman wa task force ambayo ni ya Kishamba B Group Ranch, na tulichaguliwa katika special AGM ambayo ilifanywa 2021 kwa sababu Kishamba B Group Ranch ilipata consent kutoka kwa national government ya subdivision kutoka 2018, na Kishamba B Group Ranch ikapata approval za subdivision kutoka kwa Land Control Board ya Taita Taveta, ambazo hiyo tulizipata 2019. Hasa kupita muda wote huo, bwana engineer Benson Mwakina hakuna hatua yoyote ambayo alichukua kuhakikisha ya kwamba wanahisa wamepata title zao, individual title deed zao. Amekuwa haeleweki na hapati wananchi update zozote kwa ajili ya subdivision. Basi ndio maana siku ya leo tukawa tulikuwa tumepanga mkutano ambao tuliokuwa tumeuweka kwa gazeti, na ulikuwa uwe leo tarehe 25 Januari, na mkutano huo ulizungukia wanahisa wote, walikuwa na ufahamu mkutano utakuwa leo. Lakini kwa sababu ya habari za kushangaza, tulipokuwa tumejiandaa, tumetumia fedha, tumefika kwa venue pale Mwambiti Polytechnic Mwambiti, tukapata jambo la kushangaza. Tukaona ya kwamba security imekuja na ikapata kurusha tear gas, na wale watu ambao walikuwa na matumaini ya kujua vile shamba lao linaendelea hawakupata opportunity ya kutusikiza, na hata sasa wamekaa hawaelewi ni nini kinaendelea katika shamba lao. Ni hayo tu niko nayo.